umeshakuwa mtu mzima, umeoa, umeolewa, watoto na wajukuu nao. Ewe ndugu yangu, tafakari mwisho wako. Shika pa kwenda, wakati wa kurudi uwe mwerevu. Kutenda kosa siyo kosa, bali kurudia kosa ndiyo kosa. Waswahili walisema, wewe unawaza nini juu ya hatima yako utakapofikwa na mauti? Ndugu, sema we. Kufa sio mwisho wa maisha. Baada ya kifo kuna maisha, lazima uyatengeneze leo. Tunapokushuhudia uokoke, unaturingishia dini yako we baba. Utadhani ni kweli dini ndiyo kinga haswa. Mbona dini unayo, lakini mwenyewe una mashaka juu ya uzima wako. Ukitoa damu hospitali uende kuchukua majibu. Kwa nini? Zinasema baada ya kifo ni hukumu. Wow. Ndiyo maana siachi kukukumbusha kwamba ukisha kufa ndugu yangu we, huwezi kupiga goti ndani ya sanduku eti upate kutubu mbele za Muumba wako. Wala aliyekufa kwa ugomvi mimi sijapata kuona, akarudi kuja kupatana na yule aliyekosana naye. Ndugu, Bwana, tengeneza, tengeneza maisha yako. Tengeneza, tengeneza mwenendo wako. Wala sijapata kuona kaburi ambalo limezikwa dini ndani yake. Dini haifi, bali wanaozikwa humo ni watu, ni wanadamu ambao hao watoka. Naelewa umedanganyika akilini mwako kwa mafundisho yale yaliyodanganya wengi duniani, eti hamna kuokoka kabla ya kifo mwanadamu. Tena ni hao hao wanaofundisha kwamba baada ya kifo ni hukumu. Ewe mwanadamu, huwezi kuepuka jehanamu ya moto kupitia dini yako. Mwanadamu, lakini namjua mmoja ambaye anaweza kukuondoshea hukumu ya jehanamu ya moto. Anaweza, yupo, anaweza hata sasa. Nani huyo? Yesu. Sema tena. Yesu. Hawajasikia. Yesu. Bado nafasi ipo kwa ajili yako ndugu. Utateseka mpaka lini na Yesu yupo? Serebuka, serebuka na Yesu wako. Serebuka na Yesu wako. Serebuka walioshiba na nguvu zao. Kwa Yesu. Wow! My God. Amen. Piga makofi mengi kwa Yesu. Uwanja wote tumshangilie Yesu. Ngoja kwanza. Kama una mayowe, piga mayowe kwa Yesu.